BBI, BBI. Wananchi, ninachambua BBI. Mkutano wa jana. Ile mkutano wa jana iliyofanyika Bomas of Kenya juu ya BBI. Cosmo Choy anatoa maoni yake juu ya BBI. Na yote tuliona BBI huko. Muniruhusu na mshare hii kitu, anza kushare hii kitu. Cosmo ako na maneno. Cosmo is kazi. Cosmo Choy, Cosmo Choy baby, Cosmo. Cosmo is kazi. Mheshimiwa Cosmo Choy, mtarachiwa mbunge wa Embakasi City in 2022. Ninaenda Cosmo, enda kazi. Cosmo is kazi. Share hii kitu kabisa. Nataka kupongeza wale waandalizi wa hii maneno ya BBI. Wale waliitwa sana sana huko ni watu wa NASA na sana sana ODM. Ni sawa. Kila mtu alipewa nafasi yake kuongea juu ya hii BBI. Raila aliongea yake, kila mtu akaongea yake. Ikafika wakati wa Bill Samoei Ruto. Nikashangaa. Heklas wengi. Heklas namba moja. Tunamchua. Heklas. Eh? Mbunge wa super. Mirio Diambo. Siwezi kumuita mama. Ningesema mama Mirio Diambo. Lakini saa yeye ni msichana. Msichana hata akiwa mdogo, akiwa 22 years, akiwa na mtoto, anaitwa mama. Juu yeye, sitaki kusema hiyo ni Mungu, ni ya Mungu. Yeye ni msichana Mirio Diambo. Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya. Babu Wino, tabia mbaya kama mtoto. Edwin Sifuna, at Secretary General wa ODM, tabia mbaya. Simba Arati, Tagoreti, sio Tagoreti not MB, tabia mbaya. Mzee mkubwa Francis Atwoli the fossil. Kerere kerere mingi. Eh, ni hakula mkubwa. Kuwa na heshima, heshimu miaka yako. Shame on you. Naibu wa rais ni mtu kama nyinyi, ni kiongozi kama wengine. Mungemupea nafasi yake. Na haka stand, haka kuwa firm. Haka ongea yote. Aliweka record straight. Hata mimi naona naibu wa rais amenisomea hii kitu ya BBI. Nimekubaliana. Nataka niweka record straight kwa Wakenya. Kabisa Kenya mzima. Kuna mwenye anachesewa hapa. Kuna mwenye anachesewa hapa. Watu usemanga sana sana. Family ya wacharuo sana sana. Hata including mluu ya huyu Francis Atwoli. Na kuna kagichana. Kuna kagichana kutoka Kitale kalikuja kusema juu ya Wiriparo. Kitale ndiye naongoza kwa ukulima. Wiriparo ndiye natumika huko. Mapunda ndiyo sinatumika Kitale. Eh, Wiriparo na Mkokoteni. So hiyo ni kukua brainwashed. Nataka kusema hivi kuweka record straight. Hii BBI vile naibu wa rais alisema na vile hiko. Hii BBI vile naibu wa rais alisema. Atirasima mtu achaguliwe na president mwenyewe atapewa nguvu ya kuchagua prime minister. Hii kitu perspective watu wa ODM sana sana wacharuo wanakuwa nayo kwa roho. Nataka itoke kwao. Kuwa Raila atakuwa president na rais wetu Uhuru Kenyatta atakuwa ni prime minister. Hiyo haitawezekana. Hiyo haitawezekana. Ati rais atakuwa prime minister. Rais akuwe president in two terms. Aenda kuchaguliwa na naibu wa rais ndiye atakuwa president wa jamhuri ya Kenya. Ati akue
sasa ni minister wake. Hiyo sasa itoeni kwa roho. Hiyo ni fake. Ni kufikiria mnafikirianga hivyo. Sasa hiyo imetoka kwa watu wa NASA, watu wa ODM sana wa Jaluo. Haitawezekana Uhuru anaenda nyumbani ni outgoing president na nimeanza kumheshimu sana. Kama chana alikuwa mbaya yeye anacheza tu, angesimama aseme hapana. Mungepeana mwingine na vazi na haya ongea. Naibu wangu wa rais muna humiliate yeye, munataka munapiga kerere akiongea. Lakini akacheza tu pole pole sababu ni smart. Sisi tunajua Raila anachezwa. Arap Moi mwenye amekufa alitanganya Raila Odinga akafunja chama chake cha LDP akaingia KANU. Akatania naenda kuwa president. Wacharuo wengi walikuwa na PF vile wana PF hivyo. Ati Moi ataachia Raila presidency. Ikafika wakati akasema ni Uhuru Kenyatta. Akamtupa. Kibaki wakaanza na yeye, wakasema sasa wewe kuwa president ni kuwe prime minister. Sababu Raila ako kwa akili yake na hiyo kitu ya prime minister. Kufika huko akarukwa. Saa hii Uhuru Kenyatta mwenyewe amemcheza, amalise kipindi yake sababu Raila usumbua. Wanaenda na yeye vizuri hivyo, hata pondo ikifika wakati wa mwisho atapigia naibu wa rais kura na atasupport yeye. Wakati hao wagwiri walipelekwa Hegi na Raila na kina Olengo waliwapeleka Hegi, niliona mama Ngina akishika Uhuru Kenyatta kichwa akimtemea mate, akashika naibu wa rais kichwa akamtemea mate akamupa blessings. Uwezi kupeana mtu blessings tena wewe utoe waende kupelekea mwingine. Hiyo ni uongo. Tuambiane ukweli na wacharue waelewe, wasiache kurusa mawe. Waelewe mapema kuwa Uhuru Kenyatta atasupport naibu wake mpaka mwisho. Na sio Raila. Wachue from today kuwa hakuna kiti ya kuwa ati Raila akuwe president na Uhuru Kenyatta akuwe prime minister. Hiyo sasa hakuna. Mnaona hivyo? Hiyo ni kitu kidogo sana. Rais hawezi taka kuwa minister. Akitaka kufuta na naibu wa rais na ndiye atakuwa president amfute. Hapana. Ni ngumu. Lazima sana wacharue from today vile mimi naongea na nyinyi. Lazima mkubali kuwa hii kitu hakuna. Nikuweka tu mnaweka ati Uhuru Kenyatta atakuwa prime minister Raila akuwe president. Mwenye hii kitu ina favor ni naibu wa rais. Sababu naibu wa rais ndio anakomandi kwa watu saa hii Kenya mzima. Ukiangalia kura za Wakikuyu wote wanapigia bili za Moi Ruto kura. Nimerudia. Wameru wa Embu. Wakisi 3/4. Waluja ni 3/4. Wakulia ni yote. Wasomali ni yote. Watu wa Mombasa raundi hii watapigia naibu wa rais. Hata Wakamba. Kura sana Nok huko Waturukana ni pili za Moi Ruto. Kwa hivyo muangalie mchi na nyinyi wacharuo sana wacha kuchipa moyo. Angalia vile mimi nimeweka hiyo kitu. Bili za Moi Ruto atapata like 70%. Raila hana kitu huko. Kama nyinyi mnaongochea kuna deep state ati ataenda kuipa kura ifanye Raila akuwe president. Hiyo haitawezekana. Soea president mapema na ni bili za Moi Ruto. Rais mwenyewe alisema chana. Mimi uanga naongea na naibu wangu wa rais, ninamwambia juu ya BBI benye iko, benye imeenda. Yeye alisema kama mungekuwa na akili chana mungesema hao watu wanapendana. Usiku hao watu wanaonananga. Naibu na rais mwenyewe sio wajinga. Hata rais akienda kwa nyumba ya naibu wa rais kumtembelea, hata kama yeye ukunywa Jameson, si Oscar Sudi yuko. Oscar Sudi ataendea Jameson alete na raisi wakunye huko. Hata kama naibu wa raisi ya kunye.
Hao ni watu wanapendana. Ni kucheza wanacheza. Ndio wengi wetu kama mimi sasa nilikuwa na matusi kutusi tusi rais. Mimi sita tusi rais tena. Huyu rais ni semeji yangu. Mimi hakuna mtu. Ukioa mkikuyu tena unatusi. Wakikuyu wakatusi yani. Lazima nipeane rais heshima yake. Kama kiongozi wa jamhuri ya Kenya. Alisema juzi watu tusameane. Na mimi nimemsamea penye amekosea. Na yeye amenisamea. Watu ni kusameana. Sisi ni wase na tunafikiria mbele na tunafikiria Kenya. Kwa miaka yangu, birthday, happy birthday to you Mr. President. Amefikisha 59. Na mimi niko around 52 hapo. Eh? Naibu kwa rais yako 54 hapo anaelekea hapo hapo. Tuko miaka moja 50s. Mimi ni msee, lazima nimpe heshima rais wa jamhuri ya Kenya. Ndio na mimi niheshimiwe huko Embakasi East. Kenya lazima isonge mbele. Kwa hivyo mimi naambia watu wa South Nyanza sana sana wa Charuo wasiweke hii kitu kwa roho. Ati Raila Odinga anaenda kuwa president hata pata. Hata yeye mwenyewe anaona ameremewa nguvu. Chamaa mdogo Bili Samoi Ruto amemremea nguvu. Watu wameongea juu ya BBI, naibu wa rais ali bring down hiyo BBI in 10 minutes. Aliangusha in 10 minutes. Ndio watu wakachua maana ni nini iko huko. Watu wanafikiria prime minister ni kitu ingine. Ndiye alichambua vizuri kila mtu akaelewa ile prime minister itakuwa kulingana na vile wana propose. Na tena lazima mtu aingie bunge. That means kama rais anataka kuwa tena prime minister achaguliwe na Bili Samoei Ruto, lazima aende Katundu South akaombe ubunge ndio tena achaguliwe. Mwenye anataka kuwa lazima tena aingie bunge. Ni ngumu. Ni ngumu. Lazima akuwe mbunge. So ile roho mko nayo wa Charuo. Eh? Ile roho mko nayo ati Raila atakuwa president na Uhuru Kenyatta, hiyo toa kwa roho yako. Hakuna kitu kama hiyo. Mami, onge kabisa. Yentubuni ekinke hiyo. Hakuna kwa kikisie. Hakuna kwa kikisie. Nimesema hivyo. Onge kwa kicharuo. Utire kendo kwa kikuyu. Hakuna kitu kama hiyo. Na hii tabia, nyinyi wacharuo. Sio, na wakosea kidogo, na wakosoa kidogo. Hii tabia ya kupika pika makerere, pira kuheshimu, naibu kwa rais. Hiyo inamaanisha mcharuo achakoma kukua rais wa hii nchi. Imagine Raila Odinga kuwe president. Na vile mko na mdomo kubwa hivo. Eh, mutaralia watu sana. Mutakuwa ndio nyinyi huko juu kuongea ongea. Ndio mimi nasema mcharuo achafika kiwango anaongoza hii Kenya. Tunaona kwa vitendo. Raila achafika huko, lakini hapa rais, naibu wa rais akiongea akasema yule mwenye atakuwa president ndiye atachagua prime minister na two deputy prime ministers. Arafu tutakuwa na leader of the opposition. Naibu wa rais kusema mwambia ni wewe. Sasa mnachuaje? Na yeye akakualiza, okay. Alicheka. Mnamsema yeye mnafikiria. Mko brainwashed. Sababu rais wanakura, rais anapelekwa pondo na Raila Odinga. Mnafikiria tu sasa huyu rais atapeana uongozi kwa Raila. Ni system. Hata wengi wacharuo siku hizi wanachiita deep state. Ukiona Junete Mohamed, mabroga si vijana wa ODM, wanasa wanaita deep state. Eh? Hadi sasa wakina Choni Mbaji ni deep state. Jameni, mutalia. Amuchui ila amuchui. Fila nimeelezea ni hivo. Naibu wa rais wacha kupeleka. Naibu wa rais na rais wenyewe wanapendana pende na chete. Ndio uliona waliambiana, wewe ukikuja kesho ukuje na tai ya red, na shati ya white, na suti ya black, na viatu ya black, ndio tuone. Wanapanga. Ala, moja alisurvive aje, wakati watu walikuwa namletea shida. Alisurvive hivyo, kwa ukora, kwa kukua smart,
akasema sasa wacha nitanganya mcharuo anipe support kwa bunge sababu hapa hata impeachment inaweza pita. Hivyo ndio naye anafanya. Hao ni watoto wa Moi, wanachua kuchesa. Raila ametanganywa mara mingi. Hii ni mara tatu anatanganywa. Hata nyinyi wacharuo anawaibisha. Ni vile nimesema Moi alimtanganya akafunja chama cha LDB. Kibaki akamtanganya naenda kukua wacha nikuwe president ukakuwa prime minister. Kibaki kukua akamuruka. Saa hii Uhuru naye ametumia the same tactics. Naye amemtanganya, amemuingiza kwa box. Sasa kutoka kwa box ni ngumu papa. Raila hawezi toka kwa box. Amefika mwisho. Wakati ataachwa sasa nyinyi mtasema ah abatari sasa tuende na Ruto. Na hiyo kitu itaisha, Raila ataenda nyumbani. Ametanganywa, ni kutanganywa, ametanganywa. Kusema ukweli. Kusema ukweli. Eh? Naona wengi uuliza kura ya hapa. Kura ya hapa iko sawa ni Biden atachukua hii kitu. Hii anulesi andata waisi, lakini kulingana na vile mimi naona, Biden is leading. Eh? Nilipiga kura hapa nyuma kwangu hapa. Ni shule elementary school hapa nyuma. Nilipiga last week nikapigia Joe Biden kura. So tunangojea hiyo matokeo. Wakati Biden atashinda itakuwa ni ushindi kubwa wa Bill Samoei Ruto. Na akishinda akiingia White House atutaki tena Uhuru Kenyatta akimbie ati tena kuja kumsalimia. Hapana, angojea naibu wa rais wakuje kushikana akuje kumtembelea yeye mwenyewe White House. Ndio hivyo. So ndio mimi naambia nyinyi kwa Kenya. Matusi ni mbaya, hata mimi nimeacha matusi. Nataka kuonya vichana wa Kisii. Mnaona mimi naenda kusimama kiti Embakasi. Wacharuo nimeona chuzi wameniweka kwa Homa Bay. Homa Bay political party ward. Wananiambia imagine watchman wa US anataka kutoa Papua Guino intellectual. Mimi sio watchman, ninafanya na international company. International company. International company iko Canada na Britain. Ni ngumu sana kuona Mkenya kufanya kwa hii company. Na nashukuru Mungu. Hiyo propaganda yenu ya ucharuo enda acha. Huyu mtoto afai kuwa mbunge wa Embakasi sababu ni mtoto achakoma. Hata kama amekula vitabu akili ni ndogo. Kiongozi gani anashuti mtoto mwenzake? Huyo anakaa kuwa kiongozi kweli? Afai kuwa kiongozi, afai kuwa kiongozi. Kiongozi ni Cosmo. Muangalie hivyo kwanza. Vichana wetu wa Kisii, amuchaona mcharuo na mcharuo wakitusiana. Hao wanasema, mimi siongee juu ya ukabila. Hao wanasema ati ni mdodiri badadiri. Huyu mtoto amesaliwa na muhindi, Babu Owino. Lakini jinyi munaona mimi naenda kukwambia huko, muko na matusi ya Kikisii, wacha wivu. Nyinyi wa Kisii wenzetu, wacha wivu. Wakisii tunasema tikachinda mwamu. Wale watu wa Embakasi South, transfer kura zenu Embakasi East. Wale wako West, sana sana Kayole, ndio nachulikana sana. Transfer kura Embakasi East. Wale muko Embakasi East, tunaanzia na nyumbani. Hii kiti ni yetu ya Kisii huko. Hii kiti ya Embakasi East hapa. Kama mcharuo amepewa Kibera, amepewa Matale, amepewa Ruaka, kwani Nairobi ni ya wacharuo? Si kila kitu ni kuachiana. Na hii kiti ya Embakasi ni ya Mkisii. Mimi nachua kabisa masemechi yangu, sisi wote na Babu Wino huyu mtoto mdodoli tumeoa Wakikuyu, lakini Wakikuyu wako ndani ya Hasora Nation. So wote ni wangu. Na Wakamba watanipea kura. Hii kiti ni yangu Embakasi. Huyu mtoto aende nyumbani, tumupeleke rehabilitation center. Aende check up. Apelekwe Matale angaliwe. Achapelekwa Matale angaliwe ni nini mbaya kwa akili yake. Akipewa nafasi ataua watoto wengine. Sasa atamaliza. Lazima tu stop huyu mtoto anaitwa Babu Owino. Ndio mdodoli badadli. Baba yake anaitwa Singh kutoka huko Bombay. Singh Plongely. Huyu mtoto lazima asimamishwe, na kama ni hivyo tumtume India, kuna hospitali mzuri yaangaliwa akili.
Mtu huwezi kuwa mbunge na una shoot na unaruhusiwa kugombea ubunge. Endelea ku ndio mimi nataka kumalizia. Nasema wacharuo wote msiweke hii kitu ati Raila atakuwa president, no. Soya president wenu mapema, president ni Bill Samoi Ruto. Hivyo tu. Bill Samoi Ruto. Vile nimechambua na vile nimeelezea. Nimemaliza kila kitu. Hivyo. Kwa hivyo naona kama kakichana hapa kamoja, kanaitwa Mose Viringi Godfrey, kananiambia Omabia, na mimi ni mtu mzee, kananiita ya ni kama mimi ni rika yake. Mimi mtu nimesomesha watoto kuliko hata babu Ogwino, kuliko hao vimtoto vikisi viko na akili ndogo. Vimtoto vidogo havina adabu. Yaani kwa Kisii wengi wako na roho chafu. Roho wanaweza kukuua, hata kukoroga wanaweza kukoroga. Hawataki kuona mwingine akiendelea wa Kisii. Wacharuo na Wakikuyu wanapendana wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi mnataka kuwa kama Waluya wanachukiana, hawakai pamoja. Wakisii wetu vichana sana sana uanga na ile kiroho mbaya ya wale wazee wa zamani, our grandfathers, wako na roho ile chafu, wanaweza kukuua hata kukuroga. Sijui walitoa wapi, tunaita kwa Kikisii chinda mwamu. Wakisii wanakuwa na chinda mwamu sana. Sijui kwa nini. Yeah, thank you. God bless you all. Thank you. Ninawapenda. Asante sana. Share hii kitu kila mtu apate hii information. Thank you.